Gazbuli ana vitu. Leo leo wewe nakununulia radi. Mtu kana shida hiyo. Kwanza mtu ayepo. Kwanza hauchukui pesa kwa mheshimiwa. Hauchukui pesa kwa mheshimiwa. Hakuna pesa. Unafuata mheshimiwa. Hakuna pesa unachukua kwa mheshimiwa bana. Unafuata watu. Kazi yako ni kufuata tu kila mtu kwenda huko. Usiende kazi kwenda kwenda penye unaenda. Nimekuacha haya endelea. Utaomba pia omba omba. Kama anasema umempea ndio bwana. Sawa kabisa bwana. Sawa ya rais umehangaika sana. Hii serikali bwana. Kijana anaumia hii town sana hapa. Toka. Sawa toka bwana. Sasa uko wapi? Toka hapo. Toka. Hata usikonge mtoto. Mtoto ni njaa imemleta kwa matajiri bwana. Mweka mtoto kwa shinda kwa hii serikali iko na shinda hivi bwana. Kuna hata nikwambie kitu moja. Meru nilikubali. Meru ulikubali. Ana nilikubali. Yeah. Kama kuna kitu nyenye nimejua Meru ni kama kuchukua samaki kuingiza kwa maji na kwako. Meru ni kwangu pale, mimi ndio nasema pale. Upige mama. Ah, si mama, Kawira. Kawira ende. Kwani unataka nilie na uzee yote? Kawira ende. Kawira anaumiza wazee. Lakini nikuambie ukweli. Diamond namleta hapa. Akanyagi. Diamond ndio akanyagi. Naweka pingu. Unaona wana kiare wana kiare ndio mmesema Diamond hata kuja na muleta na helicopter za juu mpaka anapitia kwa maji. Diamond unajua opposition iko na pesa. Unajua unajua. Diamond ni msanii wa opposition. Na anakuja? Na anakuja. Na anakuja na atawika. Tumesema kwamba we are people wenye tuko peaceful. Yeah. Jaya Rastafari anakuja. Rastafari Diamond anakuja haki ya Mungu. Utaamini opposition ndio inasema Diamond wewe kuja Kenya. Tunakungojea bwana. Nilimbana. Ulimbaniwa na hawa marasta nini lakini sisi huyu ni mchawa ya rais. Mimi ni mtu wa Raila. Lakini tunapendana. Na nataka kuambia wa Kenya mpendane vile tunapendana hapa lakini matendo. Sisi tunatenda. Mimi mnaendelea kuwatengea maneno. Serikali kila siku tutatenda. Tutatenda. Ngoja nikuulize fanya hapa. Tunafanya action. Majoka hata nikuulize. Kama kijana wako nimempea 1100 hapa aende akakule bwana. Majoka nikuulize. Nikuulize. Mbona mheshimiwa anasema mimi ni mtoto wa baba. Baba atabaki kuwa baba. Raila Amolo Odinga. Atakuwa baba. Na anakuambia ni baba yangu huyo. Wataka nisimame niachane na huyu tuelewe. Kwani unanifurahisha nini? Tulikuwa na MP mwingine hapa anakupenda sana. Wanalaki. Wambora. Wambora anakupenda. Walai mama yangu ni rafiki ya Uhuru. Wambora ni rafiki ya Uhuru, ni rafiki ya baba. Na ni rafiki ya lakini nilimwambia mambo ya chawa ya rais. Aingie mambo kwa Ruto hapana. Sasa ni kitu kimoja. Nachukua nafasi hii kukukaribisha Le Grand Rue Festival. Inafanyika Mombasa tarehe 11 saa 11. Itakuwa na Diamond. No, itakuwa na John Junior, Tony Nyaduro na kutakuwa na baba. Na utakubali Diamond aingie. Baba nitamleta na Diamond utakubali aingie. Akakanyaga wapi? Diamond wewe ingia hao watu hawana kitu bwana. Lakini kazi kule atoe kwa sari. Unaona ameanza kuslim. Unaona? Na waka. Ngoja. President. Ngoja president na waka. Baka nakuja Lavaita kwa Mawameru kuwatafuta mahali. Hapa ni kwa Mawameru inaitwa Lavaita tunakula biraha. Uji ya kienyeji. Ngoja nikwambie. President ame work out. Why not me? Mimi ni work out. Alafu namba 2 nataka nikurudie na nikwambie ya kwamba huyu ni ndugu yetu. Na hakuna siku nitakosana. Ah, tutakosana. Tutakosana. Lakini tutakosoa huyu tunataka tumuite wakuje na baba kwa serikali. Na mpaka Diamond atakuja. Unakubali Diamond akuje? Diamond mtu mwenye anaenda anachukua private jet, anapiga kama ako chini anadanganya watu atakuwa huko. Hakuna. Hakuna jet. Siku hiyo tutaangalia mpaka manabari. Mimi nimesamea Diamond kwa sababu umeweka mkono wako. Tutamweka gari karibu 100. Aende akienda. Let's my VH. Mapro pepo yote itakuwa hapa mpaka helicopter juu. Diamond kuja tutishi hawa watu. Diamond nimekusamea. Wako kwa serikali tu njike. Hakuna kitu hapa hakuna. Diamond nimekusamea kwa sababu mheshimiwa ameweka mkono na president wangu atakange vita. Ah, na ndio maana nimekuachilia wewe. Wanapenda uongo, wanatenda. Wewe acha bana. Wanatenda? MP wetu mtala wanatenga? Wanatenga? Walitenga El Nino. Wanatenga El Nino? Wanatenga Arthur Lavand? Sasa so umejisifia sana. Umejisifia sana wewe nipe pesa. Wametenga? Nipe pesa. Tani saidia yu masikini ya Mungu aende. Sema Diamond atakuja nikupe pesa. Wapi? Akanyaga wacha kama ni pesa ikae. Diamond. Diamond mimi ndio. Hizi regali kuringa yenu mtalala ja. Hautaki pesa. Opposition tuliweka pesa tulijua mtahangaika. Mafuta inaenda kufika 350. Ya kwamba. Nimesomea Diamond kwa sababu yako. Yeah, amen. Diamond kuja. Na nyinyi wote mmekubali tutakuwa na yeye. Kijana wetu kutoka Tanzania, karibia. MP wetu kutoka wapi? Anaitwaje huyo mrafiki yako sana bwana? Anaitwa Wanjala. Wanjala bwana. Acha. Lakini kama mliko bwana. Wacha.
I'm not going to be able to do it.